ni Taba Mkubwa. Hapa nikiwa na msanii wa nguvu sana. Anaitwa Srong. Yeah. Inakuwa ni moto kabisa kwenye mpango mzima rafiki yangu ni Reggae kabisa. Reggae inazidi kutamba kabisa bwana. Yeah. Yaani nakwambia yani hapa ni mikakati ya kushoot shoot video kali. Sasa bwana Sitanyolewa. Msanii wa Reggae kabisa mtu wangu mambo boma mambo sawa dakta kabisa. Ma producer, presenters. Yeah. Inakuwa ni moto kabisa Srong. Ndani ya radio na TV. Yawezekana Srong. Safi. Yeah.